Simba Sports Club wameweza kufanikiwa kukusanya alama tatu muhimu katika mechi iliyofanyika uwanja Sokoine pale jijini Mbeya baada ya kuifunga Prison goli 1-0. Hapa nataka tukaangalie mchezo huu ambao umeweza kumalizika kwa ushindi kwa Simba. Nini ambacho kimeweza kutokea katika hali ya kiufundi lakini pia na katika mtazamo wa kimsimamo wa ligi. Tukiwatazama Simba Sports Club wameenda kutupa karata ya mchezo wao wa saba. Katika mchezo yao saba wana kumbukumbu ya kufanya vyema zaidi katika michezo yao minne, kushinda fululizo, wakasare na kupoteza moja na kuweza kushinda mchezo wao wa saba. Kwa hiyo wana jumla ya michezo 10, wana jumla michezo mitano ambao wameweza kupata alama tatu na mchezo mmoja kupata alama moja, lakini mchezo mmoja kuweza kupoteza. Kimsimamo ukiwaangalia Simba Sports Club bado hawako vibaya, kwa maana ya kwamba kimtiririko wa kimatokeo wana historia tu ya kuweza kupoteza mbele ya watani wao wa jadi. Obviously ni mechi ngumu ambayo huwezi kuihesabia sana kwamba ni mechi ambayo wamepoteza kwa uzembe. Ni mechi ngumu, sio mechi ya kuweza kujilaumu, na unapokutana na bingwa mwenzako ambaye mnahitaji kuweza kupambania ubingwa pale unapokwenda kudondosha alama kwake, kwa kweli inakuwa kama ni sehemu ya ajali. Lakini ligi ni marathon, ligi ni safari ndefu, kwa lolote linaweza likatokea mbele ya safari. Sasa tafsiri ya kuweza kutokea mbele ya safari, tafsiri ya kufanya vyema ni kile ambacho wamekifanya Simba dhidi ya Tanzania Prison, kwa kuweza kuhakikisha kuwa wanapata alama tatu katika kila mchezo ambao unakuja usoni kwao baada ya kupoteza kwa watani wao wa jadi. Kwa kushinda mchezo huo, ina maana kwamba imeweza kuwapa stable akili, imeweza kuwapa stability katika hali ya mashabiki pia, lakini pia imeweza kuwapa confidence wachezaji kwamba walipoteza mechi muhimu ya watani wao wa jadi, lakini wameweza kushinda mechi iliyofuata ambayo imeweza kuwapelekea kuwapa confidence zaidi. Na kitu ambacho naweza nikamsifu Fadlu Davis, maeneo ambayo aliweza kufanikiwa, tumeona kuna wachezaji kama watano ambao walianza katika mechi dhidi ya Dar es Salaam Young Africa, lakini katika mechi ya Tanzania Prison walikuwa hawajawekwa eneo la kiwanja. Nafikiri Fadlu Davis aliweza kustadi mazingira ya Mbeya, mazingira ya kiwanja Sokoine, na aliweza kufanya machaguo sahihi kwa wachezaji ambao wangeweza kumpa matokeo zaidi. Tunamuona upande wa kushoto alikuwa ameanza Kibu Dennis, lakini pia upande wa kulia alikuwa ameanza Lada Kichasambi, kwamba ukiwaangalia wachezaji hao ni wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa na kiwanja cha Sokoine Mbeya, wachezaji ambao wangeweza kumpa matokeo mazuri, na ndicho ambacho kimetokea. Katika dakika za mwanzoni kabisa Kibu Dennis anasababisha faulo na anapiga faulo inakwenda kuzaa goli la Che Marlone fondo. Kwa hiyo kwa mpango huo Fadlu Davis alikuwa amefanikiwa zaidi. Tunamuona Fadlu Davis anamweka nje Joshua Motare, anamweka nje Deborah Fernandez, lakini pia tumeona katika mechi iliyopita Yusuf Kagoma alipata majeraha, pamoja na Blaza Kihamza naye pia aliweza kupata majeraha, hakuwa sehemu ya kikosi. Lakini moja kwa moja tunamuona mwalimu anakuja kuingia katika mechi ile akiwa na wachezaji ambao wanaweza kuwa na confidence na uzoefu mkubwa katika kiwanja cha Sokoine, na kupelekea kuweza kupata matokeo ambayo yale waliweza kuyapata. Kitu ambacho wanaweza wakajilaumu zaidi Tanzania Prison ni kutokuwa aggressive kuanzia dakika ya kwanza ya mchezo mpaka mchezo unakwenda kuhitimika. Wanaonekana walikuwa imara zaidi ukiomega mchezo kuanzia dakika ya 76 mpaka kuelekea mwisho wa mchezo, walionekana wako imara zaidi. Lakini mwanzoni mwa mchezo walionekana kutokuwa na umakini katika akili, lakini pia katika kufanya marking katika maeneo ambayo wangeweza kuweka any losing waweze kucover, ilikuwa ni shida zaidi. Tunamuona Musa Mbisa, goalkeeper wa Tanzania Prison, mpira ambao ulipigwa maamuzi sahihi alikuwa ni kukunja ngumi kuupa mpira hatua mbele zaidi, lakini yeye alikuwa anataka kukamata moja kwa moja, na bila shaka ilikuwa katika kukamata kwake alikuwa anahitaji akamate apige hatua mbele ili aweze kuanzisha shambulizi la haraka. Lakini kabla hajapata uhakika wa mpira kukaa kwenye viganja vyake, mpira unamponyoka unakwenda chini akiwa anataka kuushika mpira unadunda. Kwa bahati nzuri upande wa Simba Sports Club, bahati mbaya upande wa Tanzania Prison, Che Marlone fondo alikuwa ameanguka katika eneo sahihi, anaugusa mpira unavuka
goal line na kuweza kuwatanguliza Simba Sports Club. Na well and good, goli hilo hilo ambalo limefungwa kwa kutokuwa makini kwa goalkeeper ndilo goli ambalo limekwenda kuamua hadi dakika 90 za mchezo, unaondoka goli moja kwa sifuri. Simba anapata alama tatu muhimu. Tanzania Prison anapoteza mchezo wa pili mfululizo. Itakumbuka kuwa mchezo wa mwisho alipoteza dhidi ya Azam FC kwa goli mbili, na wanakuja kupoteza kwa Simba, na pia wanaongeza idadi ya kuruhusu kufungwa zaidi. Defense ya Tanzania Prison wanacha kujiuliza nini ambacho kinaendelea katika safu yao ya kiulinzi. Well and good, Simba wamepanda juu kidogo, ingawaje wapo chini ya Singida Black Star, wako chini ya Fountain Gate, wako chini ya Dar es Salaam Young Africa, lakini haina shida sana katika mbio za kuelekea ubingwa wa Tanzania Bara. Mwanzo mwisho ulikuwa nami Steven Mapunda kwa uchambuzi mechi ya Simba dhidi ya Tanzania Prison, na Simba kuweza kuibuka na ushindi wa goli moja kwa sifuri. Kama tuko bado hauja subscribe, fanya hivyo, bonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimchezo ndani ya Steam Media. Hadi wakati mwingine, bye bye.